kuna watu wanalia, wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 December, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7? Yeah. Ya Chepsaita Marathon. Yeah. Kwa hivyo ni waulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumenyumbuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open. Hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open. Hakuna mtu atatolewa. Nichukue nafasi hii ni kushukuru Faruk na wahisani wetu wote. Sababu hizi mbio za Chepsaita, like all other sports, zinaleta watu pamoja, na sisi wote tunajumuika hapa kutoka kona zote za Kenya sababu ya michezo, ili tusaidiane, sio tu kwa mambo ya michezo, vile tumesema, hata kukuza elimu sehemu hii. Na ndio nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Faruk sababu amekumbuka mahali alitoka, mahali alichezea akiwa mtoto mdogo, na sasa ako kwa serikali akakumbuka kurudi nyumbani. Michezo iwe ni njia moja ya kuunganisha Wakenya, sababu mnaona hata kwa siasa zetu sasa tunafanya siasa ambazo ni za kuunganisha Wakenya. Mkiona Senator Eddie Okech hapa, zimesikia alikuwa anazumbua rais na anatupigia kelele mingi Senate. Sasa Eddie Okech tumeshikana vile tumetaka kushikana sisi wote kama Wakenya. And I want to encourage all of us that let us make use of sports as a factor, as a unifying factor to all the people of our country and even beyond our borders, because sports unifies all of us as Kenyans. When Kipchoge here wins in the marathon across the oceans and across the seas in the far places of the world, we all come together as Kenyans to cheer all our athletes. And the talent that we develop from Chepsaita is talent that will be the Kipchoges of years to come. Kipchoge wa kesho wako hapa. Vijana ambao watakimbia hapa mpaka watoto ndio watakuwa Kipchoge wa kesho, na ndio watakuwa marathon world record holders wa kesho. Na tumaini ya kuwa tukifanya kazi pamoja tutaweza kufanya.